Mtazamaji wa filamu ya Sultana kizidi kukupasha leo, naona kwamba kwenye kipindi wao siku wanafungua roho na kutoa maneno ambayo amekuwa kifungia kwa mioyo yao kwa muda mrefu kwa sasa. Bisalama anakiri na kuapologize kwa Jeje kwa kuwa naamini ya kwamba Jeje anampenda Sultana na anaweza kumwambia kwamba amuwia radhi na msamehe kwa kutaka kuwatenganisha, na ameamini ya kwamba wapenda nao wawili hakuna kuwatenganisha, kwa maana hata wao Jeje na Bisultana waliweza kuzaliwa usiku mmoja, na hilo ni jambo ambalo linaweza kutia mnato kwa mapenzi yao kwa sasa. Bisalama anaweza kumwambia Jeje kama anaweza kukeep siri, na anamwambia kwamba ataka ampelekee ujumbe kwa mtu mmoja ambaye ni Biasi, ambaye anamuamuru aende kule kwa Bisalama akamuone mara moja. Naye tunamwona akimfungukia babu kuwa anampenda kaka na kwamba angependa mambo yao ya kuwa official. Hili ni jambo ambalo babu anaweza kumkanya na kumwambia kwamba asilitaje, na kwamba akisema hivi maneno ya kumpenda kaka anamtia kaka maisha yake hatarini, na pia maisha yao pale kijijini kwenye hatari, kwa sababu anamjua mamake Fatma na pia uhusiano wake na Meja. Tunawaona pia Guya na Kokani wakiwa na maneno kuhusu ile familia ya Bisalama. Tunamwona kwamba anaweza kumwambia kwamba nisaidie nijue mahali Bisalama yupo, anijue kama yu hali jema, na pia nikusaidie pia kutafuta Sultana kwa sababu najua unampenda. Naye Meja na Sada wako na sarakazi zao pale nyumbani, wanataka kupigana, ambao Bigu anaweza kuja na kuambia kwamba wapigane ili wachukue filamu. Baadaye tunamwona Jeje akirudi pale chumbani, anaweza kuwa na hasira mingi na babake Meja na kumwambia kwamba amthubutu ili ajue pia yeye si kijana, na kwamba asichukue uzembe wake kama udhaifu wake. Kama yeye ni mkali, pia ni mkali zaidi. Wanataka kuzua vita, lakini mamake anaingilia na pia kumshauri babake kwamba amwache Jeje, na hapo ndipo tunaona kwamba Sada pia anaweza kuja na kuambia waache maneno mengi bwana. Kipindi imeanza kuwa hivyo, na tunaona kwamba ni mwisho wa kipindi pia. Asanteni sana. Mungu awabariki.